kuna shifa, kuna dawa kwa binadamu. Alaikum bidaaini al-Qur'an wal asal. Mtume anasema jitibuni kwa dawa mbili, Qur'ani na asali. Nyuki hakujiuliza mbona mimi natoa asali hii, wenye kunufaika ni hao. Nyuki hakujiuliza, nyuki alikubali amri ya Mola wake. Nao Muislamu naambiwa ishi na watu, amilu nas ka shajara. Ishi na jamii ya Kiislamu kama mti. Vipi mtu unaishi na jamii? Yarmuna an-nas shajaratan bil hajar wa tarmihim bi atfabi thamar. Watu wanaishi na mtu akiupiga mawe, lakini mtu awarejeshei mawe. Mtu anarejesha matunda, wenyewe wakala wakafurahi, wakaendelea na safari zao. Amilu an-nas kasiraj. Ishi na watu kama mshumaa. Yudhiqu lin-nas wa yuhriku nafsahu. Mshumaa unawapa watu mwangaza, huku unateketeza nafsi yake. Wenye kusoma watasoma, wenye kula watakula, lakini dakika 5-6 mshumaa umeshapoteza maisha yake kwa ajili yako wewe. Sasa ukifanya jambo